Je, ungependa kutengeneza chapa kiurahisi na kuongeza mapato zaidi katika biashara yako? Jiandikishe leo kama agenti wa Kilimall na uanze kufurahia. Unachotakiwa kuwa nayo ni sharti uwe na duka ground floor ama first floor karibu na barabara, updated business permit, smartphone Android 6 and above na ETR machine. Unangoja? Sign up today as a Kilimall pickup agent. Biashara smart kwa watu smart.